Usije ukaamini maneno ya kuambiwa. Kwa kuwa maneno ya kuambiwa yana sumu. Aidha, yanaweza yakakuponya au yanaweza yakakuokoa au yanaweza yakakuangamiza. Lakini kwa kuwa basi huenda ukakosa kuwa na uhakika na maneno ya kuambiwa, basi usihukumu. Badala yake, fanya utafiti. Maneno ya kuambiwa ni sumu. Dawa yake, fanya utafiti. Vile vile, unapojihusisha katika bidii yako kwa lengo, kwa nia, kwa madhumuni na kwa maarubu ya kutaka kufanikisha ndoto zako, kuwa makini na juhudi zako. Kwa kuwa huenda ukapambana kwa kufanya bidii alafu hatimaye ukawafanikisha watu wengine. Hakikisha kwamba unapofanya bidii, bidii hiyo ikufanikishe wewe, familia yako na watu wa karibu wanaokuzunguka. Usije ukajihusisha kwa kufanya bidii kwa nia, kwa lengo au kwa madhumuni ya kumfaidisha mtu ambaye baadaye atafaidisha jamii yake na watu wake. Siku zote unapofanya bidii, vile vile wahusishe watoto wako. Ama kweli wakasema kwamba ukitaka kunufaisha wanao au jamii yako, wanasema hivi: watairishie au usisahau ukaja ukawatairisha wanao kwa manufaa ya kesho yao ya baadaye. Hapana, ilhali watairishe watoto wako kwa manufaa ya kesho, usiwatairishie kesho kwa manufaa yao. Hiyo ndiyo juhudi ya kufanya bidii. Siku zote kabla ya kufikiria, fikiria mwanzo unachokifanya na namna kitakavyoinua jamii yako. Siku zote Mwenyezi Mungu anapotaka kukubariki atakuletea mtu. Vivyo hivyo ilivyo kwenye jukwaa na himaya ya shetani, anapotaka kukuangamiza atakuletea mtu. Sasa basi, inategemea mwanzo upo katika pilikapilika zipi. Siku zote maoni ya watu au ya mtu anapokuja, kuwa makini. Huenda mtu huyo ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa lengo na nia ya kukubeba, kwa lengo na nia ya kukuimarisha hapo ulipo. Vivyo hivyo iwapo kwenye sheria basi za kiibilisi, shetani anapoona basi unajaribu kunyanyuka, unajaribu kupiga hatua fulani, unajaribu kujikusanya ili kutengeneza na kuijenga himaya yako ya mafanikio, vivyo hivyo atakutumia mtu ambaye katika ushauri na ushawishi wake utagundua kwamba una lengo na vile vile mtazamo hasi anao ulenga. Sasa basi, uwapo katika hali fulani, kuwa makini na ushauri wa huyo huyo ajiitaye rafiki yako. Maana mwisho usiku ukiangamia tu atasema nilimwambia na hakusikia. Vivyo hivyo yule yule rafiki yako ukipita bado atasema haya basi kama sio mimi ona alivyo. Kwa ufupi tu, kuwa makini, kuwa makini na ushauri wa ajitao rafikio. Utanikumbuka siku moja.